Karibu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri yenye vyumba vitatu ambapo kimoja ni master. Ramani hii unayoiona hapo ndio inaonyesha mgawanyiko wa vyumba hivyo. Vyumba hivyo ni vitatu ambapo viwili ni single, kimoja ni master na choo cha public. Ina sebule kubwa pamoja na jiko ambalo lina nafasi kubwa. Zifuatazo ni picha zenye muonekano wa jengo endapo likikamilika. Kwa ramani nyingine nyingi usisahau kutufollow lakini pia kusubscribe kwa jina la Makazi Mpanda. Tunapatikana mitandao yote. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.